Huyu rais mnamuona hapa, alihakikisha sugar task force imefanyika na yale aliandikwa kuhusu Western Kenya and Nyanza. Kuhusu sukari, ameasa kuyatimiza. Sheria zimewekwa. Yeye ameondoa deni. Na unajua ukipeana handi, lazima utimize. Yeye anashikilia kila pembe, kila jambo ambalo linafanyika. Tena, nyinyi watu wa Western Kenya, lazima mutabue umoja ni nguvu. Vile mnashikana, ndiye mtaheshimika. Na vile nyinyi mtakuwa pamoja mkifanya kazi, ndiye Kenya itatetemeka, na ndio hata nyinyi mtapata ya kujishikilia na kuongea kwa sauti moja.